Asante sana kwa comment yako. Asante pia kwa vile una like. Niko na furaha sana ni unapo mambo kama haya mazuri. Mungu akubariki sana. Pia asante kwa barua njema kwa watu kuwaeleza. Niko naendelea kupokea simu nyingi, comment nyingi nazipata. Oh, basi zote hizi mimi na enjoy sana. Kama hujapata nafasi ya kutazama episode zilizopita, I say fanya hivyo. Unakosa uhondo, unakosa mambo mazuri sana. Kwenye episode ya 3 tuliishia pale ambapo Ana ameingia sasa kwenye mahusiano. Ana japo amekuwa na sita, lakini amepata ushauri kutoka kwa dada. Na mwisho wa siku amefahamu huyu mtu anafahamu pia historia yake. Na akaamua kuingia rasmi kwenye mahusiano pamoja naye na akamwambia kwa masharti. Leo tunapata nafasi ya kusonga mbele zaidi tuyafahamu masharti ambayo Ana ameweza kuyatoa kwa Freddy ambaye sasa wapo kwenye mahusiano. Ana anasema kwamba nimeumizwa sana katika mahusiano. Siwezi nikasema kwamba sijaumizwa kwa sababu hata mvulana wa kwanza katika maisha yangu nakutana naye aliniacha siku chache tu baada tu ya kuniingilia kimwili. Wanaume wengi sana wamekuwa kinilaghai. Wakiniingilia kimwili wanaondoka. Kwa hiyo pale ambapo nilisema sasa kama ni masuala ya ndoa basi nitamtaka huyo mume kumaanisha kwake asishiriki na mimi mapenzi mpaka pale tutakapofunga ndoa. Na hilo lilikuwa ni sharti la kwanza. Ambalo Freddy alisema, "Oh, ni hilo tu. Mimi nakupenda Ana. Na kwa kukuthibitishia hilo, tafanya unavyotaka. Tavumilia mpaka pale tutakapofunga ndoa." Nikawa kama siamini hivi, lakini ndivyo hivyo ilivyokuwa. Freddy katika mahusiano yangu na yeye alinipa furaha sana. Alinipenda, alikuja kunifuata napomaliza shughuli zangu na kunipeleka nyumbani ili enjoy penzi lote kutoka kwake. Na kweli tulifanya utaratibu unaotakiwa kwa mila zetu na dini yetu sisi wa Kristo, hatimaye michakato yote ilifanyika. Siku ikafika na tulifunga bonge moja la harusi kubwa sana hapa mjini. Ilikuwa ni furaha kwangu. Watu waliokuwa wanajua historia yangu ya nyuma, maisha yangu ya nyuma kwamba nilikuwa sijatulia na nini, walimshangaa Mungu kwamba ninaolewa sasa. Na kweli niliolewa. Rasmi nilianza maisha ndoa mimi pamoja na mume wangu Freddy, mwanaume ambaye hakika Mungu alimwandaa kwa ajili yangu. Nikisema nieleze sifa zake naweza nikakesha, lakini mwanaume alinipa furaha. Muonekano wake pia nilivutiwa nao. Kiujumla nilimpenda sana. Kila chochote nilichokuwa nakihitaji kama mwanamke nilikipata kwa Freddy. Penzi lake, vile ananikea, oh, nilikuwa na enjoy kila kitu. Mungu alitubariki katika ndoa yetu. Kwa miaka miwili katika ndoa nilipata ujauzito na Mungu akatujalia mtoto wa kike. Nilikuwa ni furaha sana katika ndoa, kama ambapo familia nyingine inakuwa pindi ambapo wanapata mtoto baada ya ndoa. Ndugu jamaa na rafiki walifurahi pamoja nasi na maisha ya ndoa yalizidi kuendelea yenye furaha na amani. Mume wangu alikuwa ni mfanyakazi, anafanya kazi na biashara zake, alikuwa na pesa kiujumla naweza nikasema hivyo pia kunisaidia mimi, ndugu jamaa. Maisha yangu kwanza yalibadilika, lakini sikuacha shughuli yangu ya kupika, niliendelea nayo. Zaidi niliiboresha, mume wangu alinisupport kwa hilo. Nilizidi kumpenda mume wangu kwa vile ambavyo alikuwa ananipa upendo wa kweli wa dhati. Ilikuwa muda wote niko na furaha. Maisha yalizidi kusonga mbele. Nakumbuka tupo na mtoto wetu, siku moja niko nyumbani nimetoka kwenye shughuli zangu. Na mara nyingi mume wangu anakuja kunichukua, lakini siku hiyo aliniambia tangulia nyumbani, nitakukuta nyumbani. Nilifika zangu nyumbani na kufanya shughuli za hapa na pale, nikimngoja mume wangu kwa hamu kama ilivyo kawaida. Maisha kupendana, kungojeana, uli chakula unamngoja, ni maisha ambayo nimezoea. Ana anasema siku hiyo muda ulisonga sana. Nilipomtafuta kwa simu aliniambia kuna kazi anafanya. Na mimi humheshimu sana mume wangu na humsikiliza katika kila anachokisema. Nilingoja mpaka mida saa 5 usiku, mume wangu alikuwa hajarudi. Hata nikapata wasiwasi. Lakini aliniambia usiwe na wasiwasi, mimi ninakuja. Basi sawa sawa hivyo. Aliweza kurudi usiku siku ile na nikampokea, pole na kazi, unaendeleaje? Nisamee mke wangu, leo nimechelewa eh. Ni kazi tu za hapa na pale. Nikamwambia sawa. Tukapumzika, tukafurahi usiku wetu mpaka pambazuka kama kawaida. Pilika za hapa na pale zinaanza. Siku hii pia mume wangu aliniambia atachelewa kurudi.
Nikamwambia sawa. Akasema kuna issue nafuatilia mambo ya kazi. Unisamee, tachelewa kurudi. Nikamwambia usijali mume wangu. Nilimaliza shughuli zangu na kurudi nyumbani mapema, lakini mume wangu aliniambia tachelewa kurudi. Sikuwa wala na pressure yoyote. Nilimngoja nikijua atarudi, maana aliniambia anachelewa. Siku hiyo alichelewa zaidi. Alirudi kwenye mida ya saa 7. Sikupata usingizi kwa sababu sijazoea kuishi hivyo. Na akaniambia mbona hujalala? Nikamwambia naezaje kulala kati hujarudi mume wangu. Mimi nitakungoja mpaka utakaporudi. Ndio kama hivi. Tulipiga story na akaniambia yuko okay na tukalala, tukafurahi. Ikawa ni siku ya pili hiyo. Mume wangu anachelewa kurudi. Asubuhi tupalipo pambazuka nikamuuliza na leo utachelewa kurudi mume wangu? Jitahidi basi atawahi kurudi. Alisema hata mimi nadhani napenda mke wangu, sipendi. Kazi tu. Kaambia sawa, mimi nakuelewa. Tulienda kwenye majukumu yake, kwenye majukumu yangu. Ila niliwahi kurudi sana siku ile. Na nikamwambia mume wangu kazi zimeisha mapema, mimi nimewahi kurudi leo. Akaniambia sawa, na mimi nitajitahidi kuwahi. Kweli mume wangu aliwahi kurudi. Na tukawa tunapiga stories za hapa na pale, aliniambia nataka kuoga na tuna bafu kwenye chumba chetu. Mume wangu akaenda kuoga. Simu yake iliita. Na jina la namba ambayo inaonekana kwenye simu, ni mtu ambaye namfahamu. Najua ni rafiki, ni family friend fulani kwa upande wake. Na ni watu ambao wanashauriana kibiashara, ni mtu ambaye namfahamu. Kwa hiyo nikataka kupokea lakini simu ikakata. Lakini nikamwambia mume wangu simu inaita na kwa sababu ilikuwa imekata, nikasema akitoka atakuja kumpigia. Lakini pale pale kuna message iliingia. Sio mtu wa kufuatilia sana message za mume wangu au simu kwa ujumla. Sina maisha hayo. Sina maisha hayo kabisa. Lakini kama message kalipoingia, ta kakanipa mwashawasha fulani hivi, ngoja nichungulie. Nikavuta simu na kutazama message ambayo imeingia. Nilichokiona kwenye message kile nishangaza kwa sababu ni namba ya huyu mtu ambaye nafahamu. Lakini kile kilichoandikwa ndicho kilichoweza kuniogopesha na kunishangaza. Hii message inaandikwa na huyu mimi namjua au ni mtu mwingine kaseviwa kwa jina hili? Hili niogopesha sana. Na nikabaki mpaka natetemeka mikono. Yaani najiuliza maswali, nini kinachoendelea? Huyu ni Ana, anatueleza mengi katika safari ya maisha ambayo ameyapitia. Ni simulizi halisi ya maisha halisi ambayo ndugu yetu Ana ameyapitia. Na tunayaleta kwako, lengo tujifunze zaidi na tubadilike kwa namna moja ama nyingine katika yale ambayo wanatamani tubadilike. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu Veronica Simulizi, lakini pia unaweza kuendelea kushare na sisi hapa katika mitandao ya kijamii. Veronica Simulizi kwa upande wa Instagram na Facebook, Veronica Simulizi, na comment, like, fanya kitu yani tuonekane kwamba tuko pamoja, au sio? Nizidi kuwapongeza wale wote ambao wanaendelea kushare na ndugu jamaa na rafiki. Asante pia wengine wanaendelea kutufuatilia kutoka mataifa mbalimbali, wanaelewa vizuri lugha ya Kiswahili, wanazidi kujifunza na kuenjoy. Mungu akubariki sana. Wewe ni barozi mzuri. Halafu pamoja tunafanya kazi ya kujenga mwili wa Kristo. Nini kitakachoendelea? Ni kufuatilia episode ya 5 itakayofuata. Na kama umekosa kufuatilia episode zilizokwisha, fanya hivyo. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi naitwa Veronica Simulizi. Bye.